Unajua nyinyi watu ya Kondele, hapo mbeleni halikuwa tunaelewana vizuri, na shida yetu na nyinyi ilikuwa tu kidogo, na sasa tumetatua. Kwa sababu nyinyi mlikuwa mnataka baba akuwe rais, si ndio? Na mimi nilitaka mtu wangu William Ruto akuwe rais, si ndio? Lakini sasa tumetatua. Unajua sisi watu wa pale kwetu, rais wa nne Uhuru Kenyatta alikuwa ametuambia baba ni mtu mzuri. Tukabishana na yeye. Huyu rais wetu amekuja amesema baba ni mtu mzuri. Sasa marais wawili wakisema baba ni mzuri, mimi naweza kupinga? Naweza kupinga? Hata mimi nasema baba hako sawa. Na tunasema baba aende Afrika. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Na mimi nashukuru nyinyi watu ya Kisumu. Nimetembea hapa asubuhi nikisikiza ground, na ground inasema Wakenya wote washikane, twende mbele pamoja. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asante sana. Wacha nimuite kama wetu wa Kisumu. Yeturo untie Umar, Umar Grais ukebe nwa miradi wadwa wado kanyoyo. Okay, ano kadwa merie konga kato konga bo kanyal merie weyere weyere omye wada agwero kamana inyanja rais kuombiro mwono omye wa miradi mangenyo Kisumu. Uyego, uyego, urwako, urwako. Araberua beda gikwe wadwanu wakwae moko mwono kendo. Uyego, uyego. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante ni sana. Tu Bwana Oron, mbunge wa Kisumu Central.